tutu na ex wangu. Ex wangu amepata bola aje. What? Anapata aje bola babe sahi? Kwani mko mwaka gani? Kwani mko mpanga mtakana miaka gani? I don't want peace. I want problems always. Hello guys, welcome and welcome to our YouTube channel. I go by the name Steve Biko, and of course any day, anytime, if you like it, you can call me Steve Bikoless. Guys, nimekosea sana kwa intro. Nimesema welcome back to our. Ukiniona niko peke yangu, of course unaona niko peke yangu. Ukiniona niko peke yangu, what you can just say it's my YouTube channel. I'm on Jensen's in my YouTube space. Anyway, washikadau, mko aje? Mko fiti, mko fiti? Nimewa miss manzi. It's been a minute. Naongea kizungu zalo asewa nini? It's my time to shine. Mkwaje lakini manze, guys, first of all manze, kama wewe ni a new subscriber manze, kwanza sikuzi mnaenda pole pole, nataka tukimbie manze. Kama you are a new subscriber manze, karibu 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 sana. This is the place to be. This is the yani indo ile channel ile yani manze kai nyamjui. And of course, any day in time, kama wendi wa returning subscriber, yani, tunawapenda sana, manze. You know how much we value you guys, manze. Karibuni, and then always remember, manze, kama kuna best yako, manze, ukichukua tu simu yake, hivyo muende kwa TV yake, upata ya subscribe to Keshia Nbiko YouTube channel, manze. Uwasi best yetu, uwasi best yako. Hata unafumu, yani hata kesi, hii ni kesi unizenda kwa koti na win, manze. What am I just trying to say? As in, make sure any of your friend am a subscribe to this beautiful channel manze, to songe, let's grow together manze. We are road to 200,000 subscribers manze, we can do this manze. So guys, leo as you can see nimetoka tu mashughuli aki leo nasikia nimebeat ka nonsense ka kuna kitu kama hiyo, but guys, guess what, nikapata tu idea as I was driving alone manze, nikapata tu this crazy idea, nikasema leo ni ile siku. Yeah, dia, hata sasa nilipata haja niaje kujipiga. One of my beautiful fans, my amazing fans, alikuja akani text kwa DM akaniambia, Biko, you know what? Spendi vile unakeshi na kaga hivi nikaa na kulemea. Unajua nileta idea gani? Bora kana nilikuwa nimekataa kufanya because it's crazy manze, na sijui fikiria. Akaniambia, endo prank keshi. Endo mwambie, as in nitafute reason ni jam. Ex wangu kwa na ball. Yo ball si yangu. Like na jam, ex wangu amepata ball. Guys, muna get kweli. Lakini nyinyi mnatoa hizi crazy ideas. Sasa ngine nyinyi mtakuja mtume hata mtu aache alai. So mimi nafanya niende niseme kesha kwa na atikeshi. So nafanya niseme ex wangu kwa na ball. Na sifurahi jamisha niseme mbona anapata ball, like you understand guys, so I'm supposed to crack up like nini, nione tu reaction ya Keshi. Maybe atanisupport na niambie guy. Sika kujipatia hopes manze. So guys, natumaini na true, yani I have all the hopes manze. We hope it ends well. Hope hata jam sana. Acha niende nijaribu tuone vile ita go through, kama ita go through manze. Kama mtaona hii video, kama mnawatch hii video, jini hii kitu ili succeed na tulienda juu vile mimi nasikia nimebeat aki sijui, but guys, me I promise I must do this, so let's go inside nijaribu nikule kwanza nipate nguvu kidogo kidogo, and then we see how it goes, ndio. So stay tuned guys, and kama uja subscribe of course remember to subscribe manze, give this video a like, share and comment, sindio vyo, tuende kazi guys. 1 hour later. I'm going to go to the hospital.
Nikuwa shule. Nikuwa mwaka makucha? Ajini kwa shule, mtu alikuwa nikaga makucha. Nikuwa nulizini badi ya kukata kucha. Kukunikate. Miza muna mwaja zipone kone. Zimeribika jini. Jini shule tukwa uchapako juwa makucha. Siyo lozoro utoka nchapa juwa makucha. Siyo ni pekee. Lakini yote mtu alikuwa atakaa kukata. Sikuizi nasikia irritated. Mbeba tu usikize story yao. Sorry, sorry. Ipi ni nini interesting? Tuma zdiwo chikitu. Zipa na kuzana KTM kitambo. Ya kitambo? Hmm, lost. Mashinda jina kina. Mashinda kuwa. Nafani tafte babe. Nito aji nafani kwenye nina nakato wakukia. Kaza hivu bro. Makucha na nikuni makucha kwa hizo ujuzi kata. Na vesa unu isi unashaka angu ime. Angu imeharibika. Imeisha. Jia kweka nini? Jia kweka tips. Neka tips, acrylics and then nazitoa. Nazitoa mi mwenyewe. Bada niende nitolewe. Ndo mana zikaharibika. Ziko weak. Uje zipone niende tengeza makucha. Kwa makucha inakujena kwa weak. Na inakuwa kakaratasi. Mikifeni hivi inakonyoka. Mwote zipoona. Mimi, nafani mfanya za mbubu sasa. Nafani ni nitumbu kuhize babe kwa hile kitu ya nini. Kitu ya? Hile ya kuwebo kwa nini ya kutuwa bubbles. Nasikia mbubu hini kwa rafu. Kwa hile njiwa kuwa sana. Yeah. Kwa hile. Must be nice. Mwa wafili na yaka mbubu ni kubwa. Sorry. Na tuna communicate. Sorry. I just want to get it out. Na kwa tete chelezama tu usikizi. Nataka kusama at last is. Utapotea. Nataka kutafuta. Dry jokes. Ndiyo na uchi pizi ingine tu hapa. Unge tafuta movie tu wesipa moja. Tu mazi episode. Ah! Bia. Hii moja tu. Kitu umeanza. Anyhow. 38 minutes minus 2, 41. Well, I don't know. 39 minutes. 39 minutes. Like 41 minus 2. 39 minutes. Apana. Utuatua watch. Mwati nishu. Mwati nishu vile mesa bigi bela. Mesa bigi? Inajiza bigi hapo. Unaona hapo? Inene kireduce. So hii mbagi ni 41. Kaweje jua? Oh, eh. Energies. Okay. Basi 41 minutes. At least nimekufunza kitu leo. Niko hiyo kika hivyo. Okay. Nikuulize kwani kaka kile kila mtu niambia ni kanini kwa nini? Best story version. Wala sana concentrate. Nene mko kusikiza wewe unaanza story zako niambia. Sasa basi ni ya kumark stitch. Ni ya kumark penye unashona. Penye kama pattern unatengeneza. Chope mwende kuna pattern? Nilibai, nilikuwa nilizibai ndio, nikuja nilikuwa nataka kuja kushona top. Fudge, kamevunjika. Wendo mefa... Chaya kwa ni baby, za hude ndeleza? Wendo mefungua baya. Nika pin, pin ya plastic. Wee mefungua baya. Nimi mefungua baya. Aibu? Haa. So utabidu baya ingine, ya mwaka tanshi bila mechia mzima? Ina significance kwa blanketi sae. Ine mvinjika, ini kona zingine. Nasa wachimuzi. Kwa? Kisuri. Nambe mpenza. Nambe. Nasa wachimuzi kwa wataka. Kwa wataka. Gai bie. Ok. Nambe. Ona kubo. Saba, so nasa wachimuzi. Kule mimi ni important kuni niko. Aki pika struggle baby. Acha ni malize kwa ni. Acha ni malize episode and then tutafute movie ya coach. Hey babe. Hmm. Hey babe, shuwani. Una notice it at your watch? Nataka tuwache movie gani? Acha ni tafute movie. Ula mpea tuwache. Anambe. Ndai movie. Kwa tunana mpea. Nini ni nalianga hivo? Ni bata? Kuni kuna bata huko? Ndiyo na shanga. Nimezisikia kama two nights consecutive, ninashangaa hizi paka zako siku hizi kwani zinakula nini? Ni sauti zipi hizi zinatoa za maajabu kwa ajabu? Paka huku inaweza kukakaa bata. Paka huku inaweza kukakaa kama mtu. Ni creepy. Kwanza usiku? Yeah. Anatoka movie gani? Action? Yubi yu.
Sibasi nione movie yangu kama ya mimi. You can just finish. Dungeons and Dragons. The way God has been constantly providing my life. What? What? Wow. Stay away from this. Yeah, it's a cool quilly. Nini? Hilo si story about ball bearing. Nini? Ni story na ex wangu. Umedu? Ex wangu amepata ball aje. Si inakuhusu aje? No, man. Yaje sasa babe. Kwani inakuhusu aje? Wewe what? Babe, achana kwanza. Kwani ni yako? Unapataje mwali? Kwani inakuhusu aje? Ni nini babe? Kwani inakuhusu aje? Like mbona na jam? Kapo chini. Mbona na jam? Juu wifi babe, ila anapataje ball shwali. Asi? Babe, mbona usinienda sana tu for any mara moja kwa life yako. Nasikia nimeharibiwa tu moods. Puta babe. Niko na fai kwa hivyo. Ni nini? Nasema kugonga kichwa chako nisikia kama. Acha na mimi babe. Uko serious? Si ndio hizi hadi nikana Abucha niambide vya nitumie picha. Uko, like, sasa mbona una jump? Babe, kwa chana mbona sija, unashugulika na kitu serious, kwanza. As in, mbona una jump? Babe, sungoje, nini nishida zako? Mbona una jump? Juu hapa nafaa pate ball, babe. Mbona? Kama nipata ball, atapata ball na mimi. What? Bro, what are you talking about, man? Sasa sayo tata shanga. Azii, data kama tulachana babe, ifai kwa hivyo. Biko, unajisikia kweli? Kwani nimesema kitu mbaya babe? What is it? Please yakini mbona joke. Do you see funny? Uko serious umejam? Babe, aki aki babe, sahi si itimia kubishana na ya. Mi sitai kubishana na ya. Ni itaimbena kubishana na wewe? Babe, sahi nikuwa stress. Hato sahi sifikiri ipuwa. Anapata jibol babe sahi. Kwani tuko mwaka gani? Kwani mko mpanga mtapeana miaka gani? Babe, hako anafaa pata ball. Enda basi, fanya hivi, chukua fumo zako muende basi, endo kashughulika na yeye. Mbona unajambo, mbona stai kunielewa babe? Mbona unielewa, like, ato... Unanijambia juu ati ex wangu amepata ball babe, wewe sasa. Unajisikia, uasi, wewe unajisikia. Me, I'm just bad because, alipata ball babe. Na nilikuwa wakati tumediscuss, hakuna... Wewe huwezi nielewa. Uwezi nielewa babe. Kabisa wewe uwezi nielewa. Unageto uwezi nielewa. I wish nilikuwa msaneza ni understand babe. Si basi wende inje mtu mwenye ataku understand. Enda inje. Jote umake sense. Usiongea juu na joke ni utasema utanikasirisha please. Okay babe. Mbona uje ni. Toka inje. Mbona usini understand two for one. Sasa mtu wake ni go explain ni. Hebu ni explain ni. And then ukika before explain ukae chini ujifikirie. Kwani ni kitu mbaya? Nikuulize babe, sifai kujam mama sifai kuni. Sifai kuwa, yani sifai kusikia upset. Ani kulize sami sifai kujam? Mana mimi nafiki, mimi napiswa kurea chanje. Kwani ni kitu wako? Mungu wangu wa kini saidi. Babe, niko upset juu, ex wangu mepata ball. Nda uu, unajisikia, yu sentence yote kutoka tu kwa yu mdomo yangu. Azi, inaka vibaya, mashida ni nini? We. Please, ebu tutoka, ebu toka uko nje. Please, chukua vitu zako, chukua fungo zako, ende uko nje.
You know the worst things kumbukita akianza kudate. Biko unajisikia aki. Babe ni nini aki? Sina jaribu ku. Sote aki babe ni nini understanding. Fanya hivi. Hapa na sitaki kuwa understanding. Enda huko nje mtu mwingine ataku understand. Enda nje. Enda ukae na mtu mwingine aki juu mimi unanikasirisha bure. Enda nje. Babe, bro, unataka kuja juu. Nizababu fumo zako. Nizababu fumo zako nende. Juu unanikasirisha bure. Like ata una ani hauna hauna ni respect ani respect charge babe like babe sini like apana akime rasta kuna ngelesi chukua fumo zako waende ukae kwani nimesema kitu mbaya ende mtu mwenye ataku understand ni the fact that ata usikike yeye unasema na feel useme kwa babe kwa boy niko umeka block hapa kwa akili na mdomo ina hata hata sijui nasema nini lakini tutoka nje na unanikasirisha bure enda. Babe, ndio utaki kunielewa. Enda mtu mwingine akwenda huko nje. Enda huko. Sasa babe ufuko na jamii na mfano kwa nimejama ex wangu amepata ball, hata sijui hiyo ball ni ya nani, hiyo ni kwa kwanza. Wangu alidai alitana ball, nilisikia mimi nikiimba paka wimbo. Ina depend na vile nyinyi mliachana babe. Kama mko basi juu nyinyi kile mko achana mungu liachana vizuri, endeni huko. Pengine utamsikia. Mimi siko achana tujati kama babe. Sisi tunachana na mtu marafiki. Sasa kama unachana kama mbe. Endo shughulikia rafiki yako. Endo shughulikia rafiki yako. Na kama basi hata ni mtu si responsible. Si basi you go be responsible. Sia, usitizibe projects juu ya jamii. Hapana, mimi ndo napaswa kuja. Ana sijui kuna zambo na jamii, ndo napaswa kuwa nimejam vibaya sana. Mimi ndo nafanya ni jam babe, sio unafanya ujam. Ah basi wewe umejam. Enda nakupea space ndo jamii huko nje. Mbona unajua mimi sige tu kunja kwa mboro na una. Kwani babe ni smart tu ba. Enda nje please. Unanikasirisha bure, enda nje. Au kwa serious manzima na jamii. Kama kuna mtu anafaa kwa mjama hapa hivi sasa ni mimi. Sasa unataka nikusupport? Na kuja na kuja show concern. Kuja ulia basi. Kuja ulia. Unaona ni mtu. Kuja ni hapo hapo. Mimi unajua vile na hapo. Kuja ni kuhug ulia basi. Unafua kuna understand sahi na hapo kama kuna ball. Sina nakuja kuja nikukontrol. Ni kuja nikukontrol ama uende nje. Mtu tayari nisema nitumie hizo picha sasa. Ende. Aki babe, aki. Tu ende nje. Aki nenda nje kufanya nini babe? Unanikasirisha tu bure. Please. Wa. Mada. So want to see a nini? So mega strika, enda upumue hewa safi kwa nje, please. Wa kujuku umecha umejifikiria. You clearly, hapa hapafanyi kazi. Enda uko nje. Uwe kwa nile kuzenji na kuwa gaji. Hey babe manze. Najaribu kukusupportu ende nje na utaki, enda. Enda, arigia tu siku buri. Wataji bold sai kwani tuko mapaka ah, ndio kwenda acha kushindwa kimba kitu moja enda hiyo nai fai enda basi narudia tu mtu sikuwa tu na adabu mimi nikitaka kushindwa kimba nasikia tu hapana na zote beba kiacha kunipigia tu kelele acha kunipigia mpigia kile I'm very calm enda nje please. Ni ukizungumza wewe hata una reason ya kujam, unashinda tu huko. The fact that hauoni niko na reason ya kujam. Au mbona nikazisha zaidi? Ah. Enda peni unaenda. Ndio ananifukuza aje kwa nyumba. Ni nini babe? Gaga babe, ona vile macho yako kwa red. Kwa nini unataka kulia? Busted. Oh my gosh. Babe, babe. Eh? Sex wangu. Una msupport. Eh babe. You're jealous. Chillas. Let's lemme to school chillas. Ndio nilibe mbe, nimeanza siri sai unaniharibia na hizi. Bebe enda. Bebe fu ujiulize, mbona niko nataka unikupatie attention yako? Wewe nani ni nani? Bado unanifukuza cha kweli? Unaniharibia siku for no good reason. Guy. Are you happy with your life? Bebe lakini umesikiaje?
sijasikia kitu. Hebu nisikize roho yako, hebu. Chana mimi. I wish kungekuwa na wewe vile mtu anaweza kuwa anaonyeshana roho yake. I wish babe sikia. I wish kungekuwa vile. Hebu nisikize roho babe sasa hivi nisikie. Unasikiaje babe? Sema umepatikana at least. Ni mtu mzuri na kusamehe na kufanya ufanye. Yeah, lakini mimi nakuwa mejam. Acha nimalize hii video. Sijajam. Sijajam. Uko shuja jam babe? Are you sure? Lakini nataka utoke uende, unanikasirisha. Aya. Uende ukae hapo ndio ujifikirie. Sema tumepatikana. Kwani babe nikuulize, sasa tuongee sasa ukweli. Na wacha mambo yangu. Ex wako akaanza kuwa na ball. Yeye nyusu. Wazi ulisikia simu mimi nyusu. Eh? Wewe inakuhusu aje bora kunisumbua na information. Na kama ikuhusu basi mbona uko ajam? Juu wewe mbona una jam? Like huo ni yo si si maybe ilikuwa tu explain. Si maybe tulikuwa na nini inaitwaje? Na agreement tumeandikiana kwa pipa. Tumesema hata kama tulijaje sasa ilikuwa contract. Tunakwambia ilikuwa Nisiku high five baby, mimi ni mwana ni high five. Ah, babe, sasa tumepatikana. Kubali aishe. Ya nimepatikana. Bye guys. Ai. Unapenda kunikasisha. Unapenda kunipandisha pressure for no reason. Eh, pressure imepanda. Wa, nikulete Eh, babe unanifunza juu ya movie kama hizi za kitambo hizi. Unyezi juu umefika season sijui nini. You don't? I see, but like, maybe that is not a funny joke. What? That is an expensive joke. Sema tumepatikana, basi. Acha niende, basi. Bye, I'm sema. That is an expensive joke. Maliza video, basi. Pole. Nisimalizi video. Sema wapatikana. Bebo uja stacha. Stacha umalize kitu yako. Unoje hivyo stacha umalize. Wapatikana. Kwanza niko na kastori, niko na kajoke. Niseme na bezi. Guys. Acha vini malize this video manze. Juwa. It's not funny. Niko na joke. Unajua nini kesho kuna haraka tulitoke hapa. Asivyo nieti unapana nieti nasikia you joke si funny. Sina kwambia it's not funny. It's an expensive joke. So unangojea nikate camera unipige. Hey guys, hapa mimi akisimalizi. Msimalizi bana. Sitaki kujamiwa bibi. Anyway guys, thank you so much for watching manze. Thank you so much kama bado hujisubscribe, subscribe manze vile tulibonga hapo kwa intro. Sindio babe, unaambia nini watu? Until next time. This is an expensive joke. Nataka tuke ukijua hivyo. Eh, basi tusimame. Ndio mimi nikikushika, kenye mimi nitakufanyia. Yeah, sikuzi ni karama ndevu. Anyway guys. Bye guys. Thank you for watching. Tamea sanga pe babe. Until next time. Bye guys. Babe sama bye. Bye guys. Bye. Not fun. Sanga kuna bal. Bye.